Sasa tutaenda kuanza mwanzo kabisa. Ndiyo. Ya, tutaenda kuanza mwanzo kabisa, na kama utakuwa kuna sehemu unataka kuuliza swali, basi utauliza. Kama kuna kitu hujaelewa hapo katikati, utauliza. Sawa sawa. Okay. Okay, sasa tukianza kwamba maana ya forex, kwamba forex ni kitu gani? Ili kwamba tuje sasa tuelewe ni nini ambacho tunadili nacho kwanza kwa sasa hivi. Unaweza kuwa mpaka sasa hivi hapo una idea kidogo na forex, au unaweza kuwa umeshapitia kwenye mitandao, umepitia kwenye vitabu, labda umesoma kwa kidogo, unaelewa kwamba forex ina maana gani. Lakini kwa kifupi kwamba forex ni kifupisho cha maneno mawili, foreign exchange. Wametoa neno hili neno la kwanza kwenye hii foreign pamoja na hizi herufi kwenye neno exchange, wakapata neno forex. Oh, forex ni kifupisho haya maneno mawili, kwamba foreign exchange. Pia mtu mwingine anaweza akakwambia tu neno fx. Kwa hiyo mtu akisema tu fx, unajua kwamba anamaanisha neno forex. Sasa maana halisi ya forex au foreign exchange, maana yake ni kwamba is an act of exchanging one currency against another currency, kwamba una exchange fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine, kwamba unabadilisha fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine. Kwa unapoongelea forex, unamaanisha ni biashara ya kubadilisha fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine, kama vile unavyoweza kuona labda bill exchange anakifanya, kwamba unabadilisha fedha kwa mfano ya Tanzania kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine ya Marekani, labda kama ni dola. Kwa hiyo ukijihusisha tu na kubadilisha fedha, basi kwa hiyo neno tunapoongelea forex, tunaongelea ni yale mabadilishano ya fedha, tuongelee kitu kingine chochote kile, sio mabadilishano ya bidhaa ipi wala ipi. Hapa ni mabadilishano ya fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine, ndo forex inacho deal nacho, au maana halisi ya forex. Currency traded through a broker or dealer, kwamba unazitrade hizo currency kupitia hao mabroker ama dealer. Tunapoongelea hawa brokers au dealer, unaongelea mfano, ingekuwa ni hii ya kawaida, kwamba hii forex ya kawaida, kwamba unabadilisha fedha kama fedha ambapo unaweza ukazishika hizi zikiwa kama mfumo kabisa wa dikopi hivi, unaweza ukaishika. Kuna hao watu wanaitwa madila wa build change. Kwa hao wanao deal na build change, ni kwamba anabadilisha fedha, yeye ndo atajua kwamba ukitaka dola, yeye atajua ataenda kuipata wapi, na ukitaka hela ya nchi nyingine pia atajua yeye ataenda kuipata wapi. Kwa hiyo wao wanahusika, wanakuwa na fedha nyingi nyingi, kwamba kila client anayekuja pale akitaka fedha ya nchi fulani anaipata, akitaka fedha ya nchi fulani anaipata. Na hizi currency zinakuwa traded in form ya pair, kwamba kwa sababu una trade ni hela, yani bidhaa kubwa ni hela, kwamba unatoa hela ili kupata hela. Kwa hiyo lazima ziwe ni hela mbili za nchi mbili tofauti. Uwezi uka exchange hela ya nchi yako kwa hela ya nchi yako, kama vile labda unavyoona mtu mwingine aishaga kuniuliza hivi kitu anachokifanya, wale wanaouzaga kwa change, wanauzia makonda change, wale wanafanya forex, ile sio forex, kwamba akitoa change za shilingi 800 anapewa 1000, ile sio forex. Huwezi kubadilisha hela yako kwa hela yako, yani hela ya nchi moja hiyo hiyo unaibadilisha. Ni lazima kwenye forex ubadilishe hela za nchi mbili tofauti. Kwenye kubadilisha hizo hela za nchi mbili tofauti, kuna kuwa na rate ambayo imepewa, kwamba ukitaka kupata kwa mfano dola moja unatakiwa utoe hela ya kitanzania kiasi gani. Kwa hiyo kunakuwa na rate ambayo inakuwa inalinganisha uzito au thamani ya hela mbili tofauti. Hiyo ndo tunasema kwamba ndo unakuwa unadili na forex. Kwa hiyo forex market is the largest and the most popular financial market in the world, kwamba forex ni ndio soko kubwa kuliko masoko mengine yote ambayo ushawahi kuyasikia duniani. Ukubwa wake sio kwamba kwa kuonekana hivi linaonekana labda ni kubwa, hapana. Ukubwa wake ni kwenye mzunguko, kwamba mzunguko wa forex ni mkubwa kuliko mzunguko wa biashara nyingine yoyote ile ambayo ushawahi kusikia. Mfano, kabla ya forex au ukiondoa forex, biashara au soko lingine ambalo lina mzunguko mkubwa zaidi ni hizi ni London Stock Exchange, New York Stock Exchange,
hizo stock exchange, hayo masoko ndio ni masoko makubwa ukiondoa forex, lakini ukija kujiweka forex inayazidi kwa mzunguko, kwamba ule mzunguko hela inayotoka na kuingia kwenye forex inakuwa ni nyingi zaidi ukilinganisha na hela ambazo zinaingia na kutoka kwenye hayo masoko ya nani ya hizo stock pamoja na commodity. Kwa hiyo stock forex ndio soko kubwa kuliko masoko yote duniani, na mzunguko wake ni trilioni 5.3 kwa siku. Hiyo ni statistics ya mwaka huu, trilioni 5.3 kwamba zinazunguka kwenye forex kila siku, kwamba ile in and out ni sawa sawa. Kwa mfano mtu na biashara yako, labda kama ni duka, ule mzunguko wako wa siku moja kusema kwamba leo umetoa kitu fulani, yani imeingia kiasi fulani imetoka kiasi fulani, ukija kujumlisha ndio unapata ule mzunguko wa siku nzima. Sasa kwenye forex mzunguko ni trilioni 5.3, na hizo ni in terms of dollar, sio currency nyingine yote, in terms of dollar. Kwa ni dollar trilioni 5.3, wakati masoko mengine kama London Stock Exchange au New York Stock Exchange yenyewe inakuwa na in terms of billions, haijafikia hata kwenye trillion, billions kama 22 na point. Kwa hiyo buying a currency is like buying a share in a particular economy. Hii inamaanisha kwamba unaponunua currency yoyote ile ni sawa sawa umenunua uchumi wa ile nchi. Mfano, umenunua currency ya Marekani, kwa mfano umenunua dola ya Marekani. Unaponunua dola ya Marekani ni sawa sawa umenunua uchumi wa Marekani, kiasi kwamba Marekani kiporomoka kiuchumi na wewe una currency yao, basi hata ile currency yako itakuwa ina thamani. Kumbuka kwamba nchi yoyote ile uchumi wake unapimwa pia pamoja na value ya ile hela, thamani ya ile hela yake, kwamba purchasing power ya ile hela, kwamba nina shilingi 1000, je, shilingi 1000 inaweza kununua vitu vingapi, au inaweza nikaispend kwa mgawanyiko upi? Kwamba kama 1000 ninaweza leo nikainunulia kitu, yani nikitoa 1000, mfano leo umetoka hapo shilingi 1000 ukaenda ukanunua ukapata soda, lakini ikafikia kwamba mwakani shilingi 1000 haiwezi kununua fedha kununua soda moja, basi inamaanisha uchumi wetu tunasema kwamba umeporomoka. Kwa unapomiliki hela ya nchi yoyote ile ikiporomoka kiuchumi, basi na wewe moja kwa moja ile hela yako itakuwa ina thamani. Kwa hiyo mfano unamiliki dola Marekani, ndo ni fedha yao, alafu uchumi wao ukawa strong, inamaanisha hela yao itakuwa na thamani zaidi. Kwa hiyo hata wewe ile fedha yako itakuwa na thamani. Wao utakuwa kama ni kiuchumi, umepanda kiuchumi kutokana kwamba umemiliki ile hela ambayo imepanda thamani. Kwa unapomiliki hela ya nchi fulani ni sawa sawa umemiliki uchumi wa ile nchi. Unlike other financial market like Dar es Salaam Stock Exchange, the forex market has neither physical location nor a central exchange. The forex market is considered an over the counter or interbank market due to the fact that the entire market is run electronically within a network of banks continuously over 24 hours. Hii inamaanisha kwamba kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba forex haina sehemu kwamba unaweza kutoka hapo ukasema hili ndio soko la forex. Mfano, unaweza kutoka hapo ukasema kwamba ukaenda kwa mfano kama ni soko lolote lile, mfano kama ni hapa Dar es Salaam, unaweza kutoka ukasema unaenda Kariakoo hapo unasema hili ni soko la bidhaa fulani, kwamba hapa naweza nikapata nguo, naweza nikapata kama ni kompyuta, mahitaji yangu yote. Sasa forex haina hiyo. Ama mfano hii Dar es Salaam Stock Exchange, unaweza ukaenda kununua share za makampuni mbalimbali ukasema okay, Dar es Salaam Stock Exchange ya ofisi zao ziko sehemu fulani, nitaenda pale nitakuta share za makampuni zimekuwa listed makampuni fulani, naweza nikaenda pale nikanunua share. Kwa hiyo kujihusisha kwa unaweza kaenda moja kwa moja kwenye stock exchange ukasema unanunua share fulani, na ukapewa kabisa a document kwamba unamiliki share fulani za kampuni fulani kiasi fulani. Lakini forex uwezo ukasema kuna soko la forex ila hapo kaliona, au kuna ofisi ambayo ni ya forex. Hizi unazoziona ofisi ambazo ni za forex, aidha utakuta ni kwamba ni sehemu ambayo wanatoa tu huduma za forex, mfano kama ukiawa mabloka ni kwamba wanasaidia tu kukuconnect wewe na soko la forex. Soko la forex ni ile system yenyewe. Kwa hiyo unapoongelea hii forex ni unaongelea kwamba ni ile system ya kubadilisha fedha moja kwenda kwenye fedha nyingine, na hakuna anayemiliki hiyo system.
ipo moja kwa moja electronically, kwamba wewe ukilipa umetoa umeifanya malipo, kwa mfano benki ya Tanzania imefanya malipo kwenda kwenye benki ya Japan, zile hela zitatoka hapa Tanzania kama hela za kitanzania, lakini zitakuwa converted kwa rate ya hela ya kijapani, zitaingia kule in terms ya hela ya kijapani, kama unavyoona hela tu inaingia kwenye simu in terms ya namba, kwa hiyo zitakuwa converted in terms ya namba, kwa hiyo zitaingia kwenye hela ya Japani in terms tu hivyo hivyo ya namba. Kwa hiyo pale umeshabadilisha fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine kwa electronically, hakuna sehemu ambayo ulisema umeenda kwamba hili ndio soko ukaenda ukanunua ukafanya nini, hapana. Kwa watu unapofanya mtandaoni ni kwamba unafanya tu exchange fedha electronically. Hakuna sehemu ambayo unaweza kusema hili ndio soko linaonekana physical. Kwa hiyo ili kuanza kufanya hii biashara ya forex, hasa hii tunayoiongelea sasa hivi biashara forex ya mtandaoni, achana na hii ya kusema unanunua dola kama dola unakaa nayo ikipanda thamani unaenda tena build change kuibadilisha. Hii yenyewe unahitaji kuwa na computer au uwe na tablet ama uwe na smartphone au uwe na iPad. Ukisha kuwa hiyo naongelea hapo na device, kwa sababu ni biashara ambayo unahitaji kufanya mtandaoni, kwa lazima uwe na device ambayo inakuwezesha kuwa mtandao. Pia unahitaji kuwa na mtandao wenyewe, internet connection ni kitu cha muhimu sana. Uwezi ukaingia mtandaoni hata kama una computer, hata kama una simu, lakini haujawa connected kwenye internet. All internet ni muhimu. Na hapa kwetu mtandao of course yuko vizuri. Ukienda nchi nyingine kwa mfano kama ni Kenya, internet ni ina cost sana. MB hizi unaweza kununua MB labda kama ni 500 ukachajiwa hela nyingi sana. Lakini huko kwetu unanunua GB moja, ukiwa na shilingi 1000 tunapata GB moja hivyo. Kwa hiyo internet connection ni kitu cha pili. Pia unahitaji kuwa na knowledge ya forex, ambapo ndo kitu tunachokifanya hapa sasa hivi. Lazima ujue kila biashara, lazima ujue ina operate kwa njia ipi, ina operate kwa namna gani. Ni sawa sawa uwezo ukasema unafanya biashara labda kama ni kilimo cha nyanya, haujui process nzima ya kilimo cha nyanya inakuwaje. Kwa lazima ujue in and out kwamba wa hicho kitu unachokifanya. Ujue kwamba hata kama ni biashara lote unaanzia 1, 2, 3 nafanya hivi na hivi ili nipate faida. Kwa knowledge ni kitu cha muhimu sana kwenye forex. Sasa aina za forex, kuna aina za forex kuu mbili. Ya kwanza ni offline forex. Offline forex hii tunasema unabadilisha fedha in a physical form using exchange offices au hizi bill change. Kama ushawahi kwenda kuona kibao cha namna hii kimeandikwa bill change, maana ya bill change ni neno nadhani laki kama Kigiriki lina maana ya exchange office. Kwa hiyo bill change maana yake ni exchange office. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza kubadilisha fedha. Mara ya kwanza zamani kabisa ilikuwa bill change zinapatikana kwenye ma airport, kwamba watu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine wakitua tu kwenye airport basi waweze kubadilisha fedha na kutumia kwenye hiyo nchi wanayokuwa naenda. Lakini sasa hivi bill change zimesambaa kila sehemu, na hata sasa hivi fedha pia wanabadilisha mpaka mabenki. Unaweza kwenda benki ukabadilisha fedha ukapewa hela ya nchi nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambao sema hapa sasa unabadilisha fedha kama fedha, kwamba umeshikilia hivi fedha in form ya hard copy unaenda kuibadilisha. Lakini sisi tunaodili nayo ni kitu ambayo ni mtandaoni. Kwa hiyo hii ya kwetu inaitwa online forex au online trading. Kwa hiyo online forex ni ile exchange unabadilisha in online mode, unabadilisha mtandaoni kwa kutumia kompyuta, kwa kutumia hiyo internet, unakuwa na platform ambazo zinakuconnect. Napoongelea platform naongelea system ambayo itakuconnect wewe na sehemu ambayo utaenda kununua fedha. Hii imekuwa possible kutokana na technology kuwa imeadvance. Mfano sasa hivi mimi naweza nikafanya malipo, nikakulipa wewe labda kwa njia ya simu ukakubali yale malipo. Zinaingia namba tu kwenye simu yako, lakini zinakuwa na thamani ya fedha. Kwa na hapa ni hivyo hivyo, naweza nikanunua hela au nikahamisha hela kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine zikawa na thamani, kwamba nimehamisha kutoka hela Tanzania imeenda kuwa dola ikiwa mtandaoni, nimehamisha tena kutoka dola ikaenda kuwa euro ikiwa huko huko mtandaoni. Kwa hiyo ni kutokana hapa napata faida kutokana kwamba nahamisha hela kutoka kwenye nanunua hela labda ikiwa na thamani ndogo na kuja kuuza ikiwa na thamani kubwa, au na nikiona kwamba hii hela inaenda kupanda thamani basi nainunua, ikipanda na kuja kuuza. Kwa hiyo average trading volume in terms ya dola ndio kitu nilichokuwa nakiongelea sasa hivi, kwamba volume au mzunguko wa siku wa forex na masoko mengine ukikompea
ujue ukubwa wake ni ukubwa. Forex ni trilioni 5.3 mzunguko wake. Alafu zeni anafuata haya masoko mengine ambayo ni New York Stock Exchange, Tokyo pamoja na London Stock Exchange. Haya ndio masoko makubwa ya stock ambao unaweza ka trade stock. Stock unaongelea masuala ya share na commodities mbalimbali ambazo unaweza ukazitrade pia. Kwa hiyo ukijua ku trade forex, hata hizo commodities hazitakupa shida. Ku trade stock, sijui penny stock, ku trade nini, hazitakupa shida. Mzunguko ni ule ule, chart ni zile zile. Ukijua kusoma chart, inamaanisha unaweza ukafanya tu trade kama kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani forex liko kubwa, trilioni 5.3, wakati hizi nyingine zina bilioni 2. Kwa hiyo forex ni biashara ambayo ina mzunguko mkubwa sana. Major market participant au mtu mwingine anaweza kukuuliza, who trade forex? Ni nani ambaye anajihusisha na forex? Ni mimi na wewe tu au kuna mtu mwingine nyuma ambaye anaweza kujihusisha na forex, au ni nani anayejihusisha hasa na forex? Kuna makundi matano ambayo yanajihusisha na forex trading. Hii forex trading ninayoongelea sasa hivi hapa, uweke kichwani kwako kwamba naongelea biashara ya mtandaoni. Kwa hiyo makundi yanayojihusisha na hii exchange ya forex ni makundi kama haya kwata. Kwanza kuna largest bank. Largest bank inaongelea zile benki ambazo zina ni benki kubwa ambazo ndo zinafanya malipo mbalimbali. Mfano unakuta mfano benki labda Barclays, unakuta inafanya malipo kulipa aidha kama ni nchi fulani, au malipo ya kufanya kwamba inalipa kwa mfano kama ni project mbalimbali. Mfano mzuri, labda unatoka hapa, mfanyabiashara anatoka hapa, anaenda kununua mfano magari, anaenda kununua gari Japan. Hawezi akatoka hapa na fungu ila labda za Kitanzania, akatoka labda hata na milioni 500 akazibeba kwenye ndege akaenda nazo mpaka Japan anunue gari. Hapana. Atakachokifanya, hela zitakaa tu kwenye benki, kwenye akaunti kama kawaida. Lakini akifika kule Japani, ataenda kuzitoa kwenye benki kama kawaida. Hela zake huku zinaweza zikawa na soma in terms ya Tanzania shillings. Mfano amefungua kwenye benki hizi kubwa ambazo ziko nchi mbalimbali, mfano Barclays. Nikienda labda Japani, nikienda Marekani, nitaikuta Barclays. Huku kwangu nilifungua kama hela ya Tanzania, lakini nikienda kule kwenye akaunti pia ya Barclays, ni benki ambayo pia nimefungua akaunti, inamaanisha nitaenda kuzitoa, lakini kuna option kama naweza nikatoa kwa hela labda kama ni ya kule Japani, au nikatoa kwenye hela kama ya dola, lakini huku kwangu zipo in terms ya Tanzania shillings. Kwa hiyo hiyo ni kitendo kwamba cha benki imefanya ile exchange kwamba hela yako Tanzania imeibadilisha kwenda kwenye hela ya nchi nyingine. Ama unaweza kukuta kwa mfano Tanzania labda imefanya project au imewaita kwa mfano wa China kuja kutengeneza madaraja. Sasa inaitaka ilipe kampuni ya China, haiwezi ikatoa hela direct kwamba keshi kama keshi ilipe alafu ndio iende kuwa deposited. Ni benki itaitumia tu benki nyingine. Kwa hiyo hama benki zile transactions za kibenki, kwamba benki imeitumia benki fulani hela au imetuma sehemu fulani hela, yale mabadilishano tu ya ikituma hela ikawa converted kwenye hela nchi nyingine, basi imekuwa tayari ni part ya forex. Kwa hiyo mtu yote au institution yoyote inayojihusisha na kubadilisha fedha inajihusisha moja kwa moja na hii forex. Kundi la pili ni hizi commercial companies. Commercial companies naongelea haya makampuni ambayo yanafanya international trade. Mfano mzuri ni kwamba makampuni yanauza magari kama nilotoka kuongelea hapo mwanzoni. Wao wanajihusisha na forex katika biashara zao, sio katika kupata faida kwenye forex. Wanajihusisha na forex kwenye kitendo tu kile cha kubadilisha fedha, kwamba lazima wabadilishe fedha ili wapate kununua kitu kwenye nchi nyingine tofauti. Mfano unaenda kununua labda unaenda kununua au mtu amekuja hapa ametoka labda ametoka mfano Uingereza wapi, kaja hapa, kaja na euro, anataka anunue bidhaa zozote hapa Tanzania, lakini ana euro. Sasa hawezi wafanye biashara labda wa hapa Tanzania aweze akakubali ile euro, kwa sababu atashindwa kuilinganisha kwamba
ina thamani kiasi gani mpaka mimi nikupe bidhaa zenye thamani ya hela ya Tanzania kiasi fulani. Kwa lazima huyo mtu tu abadilishe ile fedha. Kwa hiyo hizo makampuni hayo ya makubwa lazima hela iwe converted ili iweze kufanya manunuzi au malipo kwenye katika bidhaa zao. Mfano mzuri ni kampuni labda ya Apple, kama unaifahamu. Kampuni ya Apple iko Marekani inayotengeneza hizi bidhaa za Apple. Lakini in case ulikuwa ufahamu, kampuni ya Apple inapata kamera zake zote kutoka kwenye kampuni ya Samsung, ambayo inatengeneza simu za Samsung. Kwa hiyo kamera zote unazoziona ziko kwenye simu za Apple zinatoka kwenye kampuni ya Samsung. Wanachokifanya wa Apple wakinunua, wananunua kile kiini tu cha kiini cha kamera, wanakuja kukimodify. Ndio maana utaona kamera zao zinaonyesha vizuri, kwa sababu wamezimodify ila kile kiini wametoa kwenye kampuni ya nani leo ya Apple. Sasa ili kufanya hayo malipo, kampuni ya kwa mfano ya Samsung ipo Japani, lazima ibadilishe fedha. Unaona? Lazima ibadilishe fedha ili iweze kufanya manunuzi hayo kwenye nanili, kwenye hiyo nchi nyingine. Kwa hiyo commercial companies ni kundi la pili ambalo linajihusisha na forex. Kundi lingine ni government. Serikali inajihusisha na forex sio kwa kupata faida, kama sisi hapa tunavyojihusisha na forex ili kupata faida. Wao wanajihusisha kwa njia mbili, kwenye zile operation zao za kawaida za kila siku za kuendesha, yani kuendesha nchi au kushughuli za kila siku za kiuchumi. Wanajihusisha na forex kupitia zile benki zao. Kila nchi huwa ina benki ya nchi, kwamba kwa mfano Tanzania tuna BOT, ukienda Marekani utakuta Bank of America, ukienda England utakuta Bank of England. Kwa hiyo kila nchi unakuta ina benki ya serikali ambayo inashughulikia malipo ya serikali au zile operations zote za kiserikali na operations za kiuchumi kiujumla. Kwa hiyo serikali inaweza kujihusisha na kubadilisha fedha, kwamba inapofanya malipo kutoka kwenda kwenye nchi nyingine, kwa sababu kuna project nyingine ambazo zinakuwa zinafanyika hapa nchini, ni za watu waliofanya, ni watu wa nje, au kuna serikali inaweza ikatoa msaada. Kwa mfano ukiona labda serikali ya Marekani labda imetoa msaada Tanzania, utasikia tu ametoa bilioni sio ngapi za Kitanzania, au ametoa kiasi fulani kama in terms za dola. Kwa hiyo zile hela zinakuwa converted, zinawekwa kwenye account. Kwa hiyo katika operations za kila siku serikali inajihusisha hivyo. Ama muda mwingine unaweza kukuta ili kucontrol uchumi, unaweza kukuta kwa mfano hela yetu imepanda sana thamani. Kwa hiyo hela yetu ikipanda sana thamani, kwenye kutengeneza, kama kuna bidhaa tunazalisha afu tunaziuza nje ya nchi, zile bidhaa zitakuwa na thamani kubwa sana. Kwa hiyo inamaanisha tutakosa soko nje ya nchi, kwamba watu wataona bidhaa zetu kuzinunua zina thamani sana kuliko zile ambazo wanazalisha wenyewe kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu hela yetu ina thamani sana. Kwa hiyo serikali inaweza kufanya kwamba kulowa value ya hela yetu ukilinganisha na hela ya nchi ile nyingine. Kwa hiyo wakafanya, wanafanya hivyo ili control tu ile, kwamba operation iweze kuendelea, kama ni international trade iweze kuendelea. Ama muda mwingine unaweza kukuta kwamba fedha zimepungua, za nchi nyingine zimepungua nchini, mfano dola haionekani nchini, yani imepungua kwenye mzunguko. Kwa hiyo serikali inaweza kufanya kwenda kununua fedha hiyo dola kuileta nchini. Kwa hiyo imeenda kuinunua regardless kwamba ile hela ina thamani, value ya ile dola sasa hivi imepanda ama imeshuka, ila wao watainunua kuileta nchini kwa sababu dola nchini haipatikani. Kwa hiyo katika hizo operation serikali inajihusisha moja kwa moja na kubadilisha fedha. Kwa hiyo kwenye kwenda kununua hizo hela au kwenda kuzinanili, lazima itumie hela zake za Kitanzania ili kupata hizo dola au kupata hela ya hiyo nchi nyingine kuzileta nchini. Ndio utasikia kwamba reserve ya dola, labda utasikia BOT unakwambia labda reserve ya dola imepungua au reserve ya hela fulani imepungua. Inamaanisha kwamba hela dola imepungua nchini. Kwa lazima itafutwe iletwe nchini. Bila hivyo dola itapanda sana thamani ukilinganisha na hela yetu hapa nchini, kwa sababu watu watakuwa wanahitaji dola hapa ipatikane. Kundi la nne ni speculators. Speculator tunaongelea sasa, hawa wanajihusisha na forex ili kupata profit. Yaani kwamba wana speculate ile exchange rate, kwamba wana speculate ile exchange rate, kwamba sasa hivi wanaona dola imeshuka thamani. Kwa hiyo wao watakachokifanya, watanunua
ile fedha kwa kiasi kikubwa, kwamba dola imeshuka thamani lakini wana predict kwamba itakuja kupanda thamani. Wao wana analyze chart kama kawaida, wanafanya prediction, wanaangalia kama ni news na nini, wana forecast kwamba dola itaenda kupanda thamani. Wao sasa hivi wanazinunua nyingi, zikija kupanda thamani wanaenda kuziuza. Wao wanaweza kaenda kununua dola labda bilioni hata 100. Zikija kupanda thamani anaziuza. Kwa speculator inaweza kawa ni mtu au inaweza kuwa ni kampuni ambayo inajihusisha na forex kwa ajili ya kupata faida, lakini ni kwa kiasi kikubwa sana. Alafu baada ya hapo wanakuja retail traders. Retail traders ndio sawa mimi na wewe na mtu mwingine yoyote ambaye unamfahamu anafanya forex. Pamoja kujumlisha hawa mabloka. Wote wanafollow kwenye hii category ya retail traders. Sasa kwenye hii category ya retail traders sisi tunajihusisha na forex kama au speculator kwa ajili ya kupata profit, lakini sisi kiasi chetu ni kidogo sana. Yaani ile amount ile load ambayo tunainunua ni ndogo sana. Kwamba tunaweza kununua labda vidola 100, dola 200, dola 1000, 2000, ni kiasi kidogo sana ukilinganisha nao wanaonunua billions of dollars. Lakini sisi tunanunua kiasi kidogo, ila tunafanana nao tu kwamba tunahitaji tupo kwenye forex kwa ajili ya kupata faida. Yaani tunaspeculate, tunanunua hela ya nchi nyingine ikiwa na thamani ndogo, ikipanda tunauza kwa ajili ya kupata faida. Kinachotofautisha retail traders na speculator, sisi tunanunua kupitia hawa blockers, kwamba hatuna direct kwamba uwezo katoka hapa unataka ununua dola 100 ukaenda kwenye Bank of America unataka hizo dola 100. Ni kitu ambacho uwezo kwanza hata ku access tu kuifikia dola hiyo Bank of America itakuwa ni shida. Kwa hiyo tunakuwa connected kwenye hizo mabanki makubwa hayo na hao mabroker. Lakini speculator wana amount kubwa, uwezo kumtafuta broker ukamwambia unataka ununue bilioni 100, dola bilioni 100, hawezi akawa nazo. Lakini speculator dola kama ni bilioni 100 anaweza akazipata kwenye Bank of America, anaenda kwananunua anataka dola. Unaona, labda na euro anataka dola. Uwezo wakashindwa kukupa. Mfano mtu aje hapa Tanzania aende BOT kwamba anataka T shillings, ana dola, anataka hela za Kitanzania labda milioni labda au hata bilioni 5 za Kitanzania, aweza akakosa. Unaona? Kwa hiyo ni tunakosa ile access ya hizo benki kubwa direct, ndio maana tunapitia mabroker. Kwa hiyo retail traders lazima apitie broker. Hakuna retail trader anayefanya forex bila kupitia broker. Hata kama ni wewe au mimi, siwezi kufanya forex bila kupitia broker. Unless nimeingia kwenye category ya speculator, kwamba ninaweza sasa kwenda kununua kwenye mabanki moja kwa moja kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hayo ni makundi matano ambayo yanajihusisha na forex. Kitu kingine tuangalie kwamba forex inafanyaje kazi. How forex work? Kwamba inafanyaje kazi? Ninapataje faida kwenye forex? Au ninapataje faida au inakuwaje hii forex? Kwamba the object of forex trading is to exchange one currency for another in the expectation that the price will change, so that the currency you bought will increase in value compared to the one you sold. Kwa hiyo kusingekuwa na mabadiliko ya price, kusingekuwa na faida yoyote kwenye forex. Kwamba ingelikuwa exchange rate ya kubadilisha fedha moja kwenda kwenye fedha nchi nyingine iko fixed, kwamba nikitaka kubadilisha dola iende kwenye hela ya Tanzania ni shilingi 2250, hiyo ni fixed, haibadiliki. Ninunue ni leo, ninunue kesho, haibadiliki. Nikitaka dola natoa 2000 labda na 500 za Kitanzania. Unaona? Na mtu akitaka hela ya Kitanzania anatoa dola hiyo hiyo moja. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote, basi kusingekuwa na faida kwenye forex. Tunapata faida kwa sababu unaweza leo kanunua dola kwa 2250, kesho dola inauza 2260. Kwa hiyo mtu anunua leo akisema kesho akuuzie atakuwa amepata faida hapo ya shilingi 10. Kwa hiyo kama alinunua nyingi atakuwa amepata faida nyingi pia. Kwa hiyo ndio forex tunapatia hapo faida. Sasa to get profit in forex, you buy a currency when it is low and sell it when it is high. Kwamba unanunua fedha ikiwa na thamani ndogo, unaiuza ikiwa na thamani kubwa. Ukienda kinyume hapo tu inamaanisha kwamba unapata loss. Kwamba huwezi kununua fedha ikiwa na thamani ndogo alafu ikashuka zaidi ukategemea kwamba utapata profit. Kwa hiyo lazima ununue ikiwa thamani ndogo, ukauze kitu chochote kile, biashara yoyote ile, lazima ununue at low uende kauze at high. Hata kama ni biashara ya nyanya, hata kama ni biashara yoyote ile,
lazima ununue ile bidhaa ikiwa na thamani ndogo ukaiuze ikiwa na thamani kubwa popote pale. Kwamba na ndio maana mtu kupata hiyo thamani kwenye biashara nyingine unaweza kukuta anatoa anahamisha ile bidhaa kutoka eneo moja ambao hilo eneo ina thamani ndogo anaipeleke eneo lingine ambao hilo eneo lina thamani kubwa. Usingekuwa na mabadiliko ya thamani, usingekuwa na biashara ya aina yoyote ile. Kwa hiyo na kwenye forex ni kitu kile kile. Sasa ili kujua hii inapanda thamani, hii inashuka thamani, you need to learn skills, unahitaji ujue technique, unatakiwa ujue psychology ya trading ili ujue sasa naenda kununulia wapi, naenda kuuzia wapi. Sisi hapa hatuna kuhamisha bidhaa ya kusema kwamba unaihamisha unaitoa Dar es Salaam unaileta Mbeya au unatoa Mbeya unaleta Dar es Salaam ili thamani ipande. Thamani inapanda kutokana na vitu vingi. Kuna economic events, kuna economic news, kuna vitu vingi sana zinazopandisha thamani ya ukiona rate ya leo ya Tanzania imebadilika against dollar, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha fedha ibadilike thamani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni target ipi ili ndio itaenda kushuka au ni wapi ambapo hapa hela sasa inaenda kushuka. Au fedha ipi inaenda kushuka thamani au ni wapi inaenda kupanda thamani. Kwa lazima ujue ili ujue kwamba nanunulia point hii nitaenda kuuzia point hii. Kwa hiyo unahitaji kujua hizo skills, technique na psychology of trading. Tutaziona hapo mbele kadri tunavyoendelea na kipindi chetu. Kwa hiyo forex business structure ikoje? Na hii business structure naongelea specifically kwa sisi retail traders. Kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi kichwani kwako unatakiwa ujue sasa sisi ni retail traders, sio kundi lingine, sio speculator, sio government, sio financial institution, sio largest bank. Sisi ni category ya ile ya retail traders na ndio tunao deal hapa sasa kwamba structure yetu ya biashara sisi kama retail traders ikoje. Hawa unaowaona upande huu wa kushoto traders ni mimi, wewe na mtu mwingine yeyote ambaye anafahamu anafanya forex. Sasa ili mimi niweze kununua fedha ya nchi yoyote ile, kama ni euro au kama ni dola au kama ni Japanese yen au fedha nyingine yoyote ile, lazima nitoe order yangu kwa hawa ambao ni mabroker. Kwa sababu kama nilivyokuambia, siwezi nikaenda direct moja kwa moja kwenye hizi benki. Kwa hiyo broker anakaa katikati kunilinki mimi na mabenki. Mimi nitamwambia broker nataka kununua dola. Kwa sababu gani? Kwa sababu naona sasa hivi thamani inapanda. Sasa huyu broker yeye ndo ataenda kunilinki kwamba mimi nataka kununua dola 100. Huyu naye anataka kununua dola 10. Huyu anataka kununua dola kadhaa. Ile loading nzima yeye ataenda kuipeleka kwa mabenki. Bana nahitaji dola kiasi kadhaa au ni milioni kadhaa. Kwa hiyo yeye anaenda kuweka oda yake kubwa huku kwa haya mabenki. Sisi wakati tumeweka oda ndogo ndogo. Kwa hiyo atakusanya hizi oda zetu, yeye ataenda kuplace oda yake kubwa. Kwa hiyo anafanya kama kutulinki na hizi largest bank. Hata kuwa na benki moja kwa sababu anaweza akawa na ana sehemu ambazo anapata hizo oda zake au ana place hizo oda zake sehemu 3-4 au nyingi kadi yeye mwenyewe anavyoweza. Hizo zote ndio unasikia wanaitwa liquidity providers. Liquidity provider ni anayempatia float. Ni sawa sawa na kama ni watu wa M-Pesa au na nini, atakuwa na yuko attached, anapata float zake zile ambazo zinaingia kwenye simu yake. Atakuwa anazipata kwa mfano kwa watu wa Tigo, atakuwa anapata kwenye watu wa Voda, watu wa Airtel. Sasa hao wa Tigo, Airtel na nini ndio unaweza kusema ni mfano sasa wa hizi liquidity provider. Mimi siwezi nikawa nataka nitoe ile M-Pesa mpaka nikaenda Voda Shop moja kwa moja, ndio maana kuna hizo agents wanakuwepo. Sasa forex broker ndo anaachika kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima mimi nipitie kwa hawa forex broker ili kuweza kumfikia huyu hapa. Sasa hawa forex broker wapo aina kuu mbili. Tutakuja kuwaona baadaye tukimaliza hizi part ya kwanza ya hii ya nani yetu ya session yetu, tutakuja kuona jinsi gani mabroker wanatofautiana. Kuna broker ambaye mimi nikiplace order ya kununua kwa mfano euro, akaona kuna mwingine ameplace ya kuuza euro, anafanya kutulinki. Order ya huyu anailinki na kuja kwangu. Kwao kama ameniconnect mimi na uziana na huyu wa huku hivi. Kuna mwingine ambaye yeye mimi nikiplace order ya kununua, huyu broker yeye ndo ananiuzia direct.
na kuna mwingine ambaye mimi nikiplace order yangu ya kununua hai kwake yeye itapita tu kwenye system yake, anakuwa na system ambayo ina ni connect moja kwa moja huku. Kwa hiyo itapita kwake kwenye ile system, alafu baadaye itaenda kwa moja kwa moja kwa hizi bank. Kwa tutakuja kuona kwa hao aina zao mabloka. Kama una swali katikati uniulize, sema ambao hujaelewa uniambie nirudie. Nitakuuliza mbele. Ya, haina tatizo, haina tatizo. Ndio. Tuje kwenye for trading. Nadhani ndo tumeziona mara ya kwanza pale. Unahitaji kuwa na computer, smartphone, iPad, chochote hapo kimoja, lakini computer ni nzuri zaidi kwa sababu unakuwa unaona screen kwa ukubwa zaidi, ama kama una screen yoyote, monitor yoyote ile kubwa zaidi itakuwa inafaa. Then kuna internet access, la uwezo ukaingia mtandaoni bila kuwa na internet connection. Lazima ufungue account kwa broker kama tulivyoona kwamba lazima upige kwa broker, au lazima ufungue account kwa broker. Na ili kubadilisha fedha zako, ununue fedha au uuze fedha, uwezi ukawa na hela zako ziko mfukoni alafu unataka ununue hela mtandaoni. Kwa hiyo lazima hizo hela zako pia ziingie mtandaoni ili uweze kununua huko mtandaoni. Ni sawa sawa uweze kumtumia mtu hela M-Pesa wakati hela yako iko mfukoni, lazima uiweke kwenye simu ya M-Pesa ili uweze ukafanya malipo. Au uweze ukasema unataka utumie labda kulipa kitu chochote, wakati hela lazima iwe kwenye ile mfumo ule, kwamba unaweza kuhamisha kutoka kwenye ile mfumo. Kwa hiyo hata hapa lazima hela zako ziwe mtandaoni, na zikiwa mtandaoni hazitaki pia kuwa kwenye benki account yako, kwenye mfumo wa kibenki. Lazima ziwe kwenye mfumo ambao unaweza kununua na kuuza fedha ya nchi yoyote ile. Sasa huo mfumo ninaupata kwa hawa mabloka. Kwa lazima hela yangu iwe kwenye akaunti za hawa mabloka. Wanakuwa na wallet zao ambazo mimi naweza nikadeposit hela nikakaa kwao. Nikisema nataka kununua hela fulani, hapo hapo hela naweza kununua, au nataka kuuza kitu fulani, hapo hapo ninauza. Kwa lazima niwe na account kwa hawa mabloka ili kwamba niweze kununua au kuuza. Starting capital, ama biashara ambayo unaifanya bila kuwa na mtaji. Lazima biashara yoyote ile ukifanya lazima uwe na mtaji, unless biashara ambayo inahitaji kwa nguvu zako. Wanasemaga kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, kwamba hauna hela ya kuanzia basi ufanye biashara. Kuna biashara ambazo zinahitaji wewe tu uwe na nguvu zako tu ndio uweze kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo lakini biashara nyingine zozote zile lazima zihusishe mtaji. Kwa hiyo na mtaji ambao naweza nikasema kwenye forex, at least mtu aanzie at least, yani ile ni kiasi ambacho kidogo mtu ambaye anasema aanzie at least dola 100. Mwingine utakuta anafanya forex anaanza na dola 5. Wezi of course sawa, labda unafanya kama kujaribu au kama sio business, unafanya kama mchezo fulani. Sawa, lakini kama unataka ufanye real business lazima uinvest hela ya kutosha. Mtu mwingine yuko lazi yuko lazi awe afanye biashara nyingine yoyote, aweke hata milioni 10, lakini when it comes to forex anataka aweke shilingi 1,050. Kama vile haamini au kama vile anachukulia kama sio business, ni kama vile kitu fulani tu, mchezo fulani. Mwingine anakuambia hivi, naweza kuanza kucheza forex kwa shilingi ngapi? Anahisi kama ni mchezo fulani, kwamba naweza kucheza kwa shilingi ngapi au kufanya kitu. Lakini ni anatakiwa afanye kama business inayoeleweka. Business yoyote lazima uinvest muda, lazima uinvest hela, ndio utaona yale matunda yake. Sasa kwenye forex swala la kuinvest muda ni swala la msingi sana, na ndio kitu kikubwa zaidi na swala la kuinvest hela. Ukiona mtu anapata faida kwenye forex, kama ni wiki nzima amefunga labda na faida ya dola 500, uwezo kaniambia ana mtaji wa chini ya dola hiyo 500, kwa sababu hata kama ni ametumia mtaji wa chini ya dola 500, hiyo amefanya kama kubahatisha. Ukiona unatengeneza dola 100 fedha ambayo ni 100% ya akaunti yako, basi ujue kwamba sio kila siku utapata faida. Hakuna biashara yoyote duniani ambayo ina faida kila siku. Ikitokea losi, basi ujue utapoteza pia 100% ya hela yako ambayo ni akaunti nzima ya hela yako. Kwa hiyo ili uone mtu kwamba anapata faida kwenye forex, iendane na mtaji wake.
at least upate hata asilimia basi, naweza nikasema at most ya asilimia 10 ya mtaji wako. Utasema okay, kweli ninafanya biashara kwenye mazingira ambayo yana uhalisia. Mingine utaona sawa mtandaoni, mtu amekwambia amezalisha, ametoa akaunti ilikuwa na dola 10 imefika dola 200, 300. Hiyo naweza nikasema ni kitu kama laki, na sio mara zote, au ni consistency iko hivyo. Kwa hiyo swala la consistency ni kwamba una riski kiasi gani ili kupata kiasi gani. Usiriski asilimia 100 hela yako ili kupata asilimia 100 au kupata asilimia labda 10 ya hela yako hapo unapofanya biashara. Kwa hiyo ukiwa unafanya forex, na watu wote wanaopata at least faida kwenye forex ni mtu ambaye ana capital kubwa. Ningeweza kusema watu angekuwa na uwezo, au mtu angekuwa na uwezo angeweza kwanza na dola 1000 kama minimum, lakini maisha yetu tunayafahamu dola 1000 ni hela nyingi sana, milioni 2 na point kama 3. Kwa hiyo ni hela nyingi kwamba kusema mtu anainvest, mtu ambaye ni wa kawaida. Tuna wengi ambao tunafanya forex ni vijana, tunakuta ndio hivyo, wengi wamemaliza labda kama ni shule, chuo au wapi, kwa wanajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho anaweza kufanya. Na akisikia forex yeye anajua kwamba mtaji unaweza kuanza na kiasi kidogo, mfano dola 1. Kuna brokers wanakubali paka dola 1. Sasa dola 1 mtu akiona forex inaweza kuanza hadi na shilingi 10,000, ngoja nijaribu, basi ndo anaingia. Kitu kingine ni knowledge ambayo ndo tunaipata hapa sasa hivi.